walikuwa wameshikilia nafasi ya sita wakati msimu ulipokuwa unasimamishwa. Alikuja hapa mwaka uliopita akaniahidi kwamba ndani ya misimu miwili atashinda taji la ligi kuu nchini. Na hivi sasa baada Betking kuingia katika taswira kamili, je, hali ya Ingwe ikoje? Sikiliza mahojiano hayo ya Ahmed Bahaj naye Dan Shikanda. Naam, leo tupo hapa jijini Nairobi katika kikao maalum cha FC Leopards kilichoandaliwa na rafiki wa mashemegi, akiwa amewaita hapa wachezaji pamoja na benchi la ufundi na uongozi kuwapatia motisha na angalau kiinua mgongo wakati huu wanapokuwa wametulia majumbani kwa ajili ya janga hili la corona. Najumuika naye mwenyekiti Dan Shikanda na ataweza kutusimulia mawili matatu kuhusiana na kikao cha hiki leo. Mwenyekiti, kwa wale ambao labda hawakufika, wale ambao hawana habari, hebu tuelezee leo kilikuwa ni kikao cha aina gani hiki kwa FC Leopards? Asante sana. Leo kuna rafiki wa FC Leopards ambaye alitualika kutuzungumza nasi, tukajumuika naye katika chakula cha mchana, na pia akakumbuka wachezaji wetu katika hili janga la COVID na akawapatia kitu kidogo ile itaweza kuwasukuma. Tunajua ni wakati mgumu kwa especially wachezaji, sasa hawachezi ligi na hawapati zile allowance, na pia unapata vitu zingine sababu ya hii janga la COVID zinakuwa ngumu kidogo. Lakini tunamheshimiwa Eli Dowalo amekumbuka FC Leopards, anajua ya kwamba FC Leopards na Gor Mahia ndio timu mbili kubwa katika hii nchi, na alikuwa amealika Gor Mahia kwa chakula cha mchana wiki karibu 3-4 zilizopita, na akaahidi pia atatualika sisi, na leo ametualika ili kujaribu kujumuika na sisi na aone vile anaweza saidia vijana wetu. Haya, hivi majuzi tu ligi kuu nchini imepata mfadhili ambaye ni Betking, wametoa bilioni 1.2 na inasemekana timu zote sasa hivi zimekubali ule mkataba. Unazungumziaje hili? Unaona sasa angalau tuna sababu za kutabasamu kwa wachezaji wetu na hata timu zetu? Tumecheza league msimu uliopita karibu mwaka mzima bila mudhamini, na naweza chukua nafasi hii kushukuru rais wa shirikisho la kandanda Kenya kwa kutafuta mfadhili. Na mimi kama FC Leopards nakwambia tumepitia, nataka kuzungumzia sisi kama FC, tumepitia wakati mgumu kabisa tukipeleka timu kiwanjani. Nakumbuka siku moja tukienda Kisumu kucheza na Kisumu All Stars. Marafiki zangu, kumbuke hiyo siku kabisa. Hiyo ni siku karibu tupeane wokova, sababu tulikuwa tumetumia pesa zote, angaisha marafiki zetu wote, na tulikuwa tupeleke timu Kisumu na hatukukua na fedha za kupeleka timu Kisumu. Sasa tukipata mfadhili hivi itakuwa rahisi. Tumelipa marefari, na kulipa marefari kila timu ilikuwa inalipa karibu shilingi 25,000 per match kabla upeleke timu huko, kabla ulipie vijana pale pa kulala. Imekuwa wakati mgumu kabisa. So mimi nakaribisha au mfadhili wetu Betking, itakuwa vizuri sana ligi ikipata mfadhili, kwa sababu hii ligi ni kitu kubwa katika hii nchi, na kucheza tu mpira bila mfadhili, kuumiza wachezaji na kuumiza vilabu, nadhania sio jambo nzuri. Kuna ule mkataba, kuna dili nyingine pia, ushirikiano na BetSafe milioni 40, ule pia ulikuwa umezungumza nao, ule ni wenu tu FC Leopards, na ule umefikia wapi? BetSafe wametufadhili, ni sponsors wetu wale tuliwazindua wiki 4 zilizopita, au wana sponsor club. Na sasa hii ingine federation inaleta, wana sponsor league. Sasa naweza sema tuko na hiyo sponsorship ya BetSafe ya 35 million na 5 million ya kit. So inakuja 40 million. So we are looking forward kwa kukua na msimu mzuri, sababu kama tunaweza pata hii 8 kutoka kwa mfadhili wa league na tupate hii 40 kutoka kwa mfadhili wa club, hiyo already is 48 million. Vis-a-vis mwaka uliopita tulikuwa hatuna chochote kabisa, na tumesukumana na team mpaka pale tumefikisha, tumemaliza huo msimu, although msimu haukuisha, tulikuwa namba 6, na nina hakika ya kwamba sasa na hii mtisha tumepewa, tutafanya vizuri sana kwenye ligi. Zuia hapo kwa namba 6. Na tulifanya mahojiano mapema mwaka huu, ukaniambia malengo yenu yale ya huu msimu ni kuingia angalau top 4, alafu msimu ujao na huo mwingine mtafute taji. Mwaka mmoja sasa hivi umeingia tangu ukiwa mwenyekiti. Yes. Hebu niambie malengo yako yale uliyoweka. Umefanikiwa angalau nusu? Naweza kuambia nimefanikiwa zaidi ya nusu, sababu lengo letu lilikuwa tumalize league in the top 4, top 3.
na wakati ligi ilikuwa inasimamishwa ilikuwa tumebaki na game na mechi 11 tulikuwa namba 6 na aliyekuwa mbele yetu alikuwa ametushindia alama 3 peke yake. Tulikuwa convinced ama niko convinced nikiangalia katika hiyo jadwali tulikuwa tumalize among the top 3. But kitu kubwa ni timu yangu ilicheza je mpira. Ukiangalia vile FC tumecheza mpira hii season, tumevutia mashabiki wengi because we have played some very good football, especially first leg wakati makwata ilikuwa, we scored the best goals that hii ligi yetu ishawahi funga. Na nikiangalia mbele, nimemaliza mwaka moja ofisini. Na hiyo mwaka moja, kama hii COVID haingekuja, I could have delivered land ya kutengeneza kiwanja na kutengeneza ofisi ya club. Nilikuwa nataka kudeliver, sisi tumalize top 3 kama sio kushinda league. Although after tufungwe na Gor Mahia return leg, matumaini yetu ya kushinda league ilididimia kwa asilimia kubwa kabisa. But tulikuwa determined kushinda league. Na number 3, my team is playing attractive football. Na tukienda mbele, tukianza msimu mpya, nakumbuka nikikuambia in the next 2 years, tutamaliza top 4, top 3 na nataka tuchukue league. Na hizi pesa kidogo tumepata, mfadhili ule amekuja wa klabu na mfadhili wa league. Sasa tuko na pesa ile inaweza tusaidia to commit wachezaji na to make sure that they are giving their best. Na kuhakikishia tutapigana, tutue ubingwa na hiyo ndo tunataka, kutua ubingwa. Kuna jambo moja ulizungumza ulipokuwa unachukua wenyekiti na tunaona kama linakuwa hai sasa hivi. Ulisema, uliahidi, nitakaribisha zaidi wadhamini, wafadhili ili tupate kuwa na fedha tuende mbele. Hivi majuzi tumekuwa na kikao na mfanyabiashara pia mshikadau bwana Zedekaya Budenzoke Buzeki ambaye amesema atafanya kila litakalowezekana kuwatafutia pia ufadhili mwingine, ma partnership nyingine. Mazungumzo haya yamefikia wapi? Mpira ni industry kubwa sana duniani. Na saa zingine nasikitika sana nikiona watu wakiangalia mpira yetu. Kuna mjamaa huandika anasema Kenya Poverty League. Watu wakiangalia mpira yetu kama kitu ya umaskini, kitu ya nini. Mimi nataka nifungue Leopards iwe the biggest club with the biggest revenue na inalipa wachezaji vizuri. So tunavutia na ukiangalia wale watu tunaleta karibu, mtu kama huyo Walo, ni he's a corporate guy, he's a professional. Mtu kama Buzeki, he's a serious professional. Nilienda naye shule huko Mangu High School, Walo tumekuwa naye university. Hawa tunavutia waweze kutufungulia corporate. Wakitufungulia corporate, tufanye biashara na corporate, ni tusaidie katika kuimarisha finances zetu, team ikuwe sustainable bila kutumia wanasiasa, bila kutumia kuombaomba kwa watu, team iweze kujenerate revenue yake. Nataka msimu ujao nikuje kwenye kama wanahabari niwaambie na kununua kwa kitita shilingi milioni 10. Sababu sahi naona level ile iko hapa nchini, the top players wanaitisha milioni 3, the highest ule ametuitisha milioni 4. Mimi naamini ya kwamba bado tunafaa tufike kiwango tutanunua mchezaji mmoja milioni 10 na tumlipe mshahara ya milioni 1. Sahi hiyo tutakuwa tumeleta Leopards kwa kiwango ya kuweza kupigana katika kikombe ya Afrika. Ile tunataka sio league peke yake. Lazima tushinde league ndo tucheze Afrika. Nataka tukishinda league tukienda Afrika, tuanze kuwa na wachezaji wa takriba ya juu. Wale tunajua hatuendi kubahatisha, tunaenda tupigane tufike group stage na tupigane tuchukue ubingwa, because sioni West Africa na North Africa wanatushindia nini. Yeah, tuna talent hapa, tuna natural strength, natural speed na natural endurance. Unaona wanariadha yetu ile vitu wafanya kwa kiwanja. So ni pesa tu tumekosa. These clubs must be managed professionally. Mimi nataka Leopards manejwe professionally, ndio kesho mtu akikuja wakati sisi tangatuka apate zile standards zimesetiwa, hii team ina run as a corporate, not just as a any other football team ile nafaa kuenda kwa kiwanja. No, it is running as a business and it is paying its players. Mwisho kabisa, nasemekana wewe ulihusika katika siku za hivi karibuni, tumeona watu wale mashuhuri hawaji katika Mashemegi, dimba dabi la Mashemegi, lakini dimba la mwisho la Mashemegi hata rais alikuja, na nasikia ulihusika nyinyi viongozi hasa wewe. Ulihisi nini? Kwa sababu ile ni kama imechemsha tena watu, huenda debi zinazokuja tunataka kuona makubwa zaidi hapo. Yeah, hiyo ni statement tulitaka tupeane. Wakati tulienda kumuona rais, jambo kuu ilikuwa kumuomba
akuje ajihusishe na mpira yetu. Na alikubali, alikuja Mashemeji Dabi. Na hiyo ni mwanzo, because kama tunaweza pata number one wa inchi, anakuja kugrace occasion ya a league match. To me, hiyo is opening up. So next time nikienda kwa corporate yote, ndawambia tuko na blessing ya rais wa nchi. Now once tumefika hapo, the corporate will start taking us positively, because saa hii unajua vile mpira ilikuwa inaangaliwa ni kama nyie ndani stadium mupigane, mufanye nini, but saa hii tunaanza kupata buy-in from the biggest stakeholder, and the biggest stakeholder is the government. If a head of state can come aggress match yetu ya league, ashuhudie AFC na Gor Mahia wakicheza, hiyo ni statement mzuri hata nikienda kwa wafadhili. You remember after the head of state came, ndio AFC na Gor Mahia walipata sponsorship, because wale sponsor wanaangalia what relationship do you have with the government. If a head of state can come, and in future I want it to be routine, any league match played, the minister for sports, the minister for education, the minister for trade and industry, lazima watume represent, either wakuje ama watume representative, because these things are key on the ministries I've mentioned. Yeah. Kila laheri mwenyekiti, tukutane viwanjani wakati COVID ikiisha. Asa, tukutane kwenye zilizala kwanza kabla viwanjani. Umemsikia mwenyewe mwenyekiti wa klabu ya AFC Leopards, leo ilikuwa na kikao maalum kwa kuhusiana na umoja wa marafiki wao ambao wamewafadhili pia na kuwapatia pesa kiinua mgongo kati wa janga la corona. Amesema ama zetu ama zao, kama mbaya ni mbaya, lakini msimu ujao wanaenda kulisaka taji la KPL. Dan Shikanda amesema kama ni noma na iwe noma. Yote tunayapata ndani ya maskani jungu kula michezo hapa nchini Kenya, zilizala viwanjani. Na kwa hivi sasa tuendeze tupaka kule Tanzania. Hapo jana kulipigwa finali nyingine ya lile dimba la Azam Confederations Cup na Simba, mabingwa wa ligi kuu.